말라이 페트로. 말라이 페트로. 주아이 보세. 이거 이거 치드 무 치드. 치드 치드. 안테스텔레 발라네 고아이 남편이 자마나 더와. والله مبيري كلا وقتي نكو أبا نخفكرا مانيا يا مريزة كلا وقتي نكي أجا نركيزنا وانهم ركيزنا مبيلا ألانكا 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 مني إلا مرا ألانكا سابو تقومون دي كلا جوابو زامينا مبيلا سابو مي أبا نيلي باريتاني كلا تشين دو تامينا مبيلا ألانكا تقومون إسا خير نكي نرامينا منغال ألانكا بمالا تفاتوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. ما شاء الله ما شاء الله والله خوينك سهل خوينك سهل خوينو. هيه. ألانك هدوه أنا ميرو نان ديوه. نعم. مرامو هنا سلا جوابه ما بيش خدر نبي أنك إذا نبغى تلو سلا خفلك ومحل موي هدوه. أو سكينجي. قدومي هذا. قدومي هذا سكينجي كا كنا سخفلك هذا كم هيكا. بيت تياري. بس نيند. ها؟ نيند. أجل. هاي كله بابا يا. أوه. تياري بتشيره بسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله منزا خسيزة إنا وقتنا جيتو خميرو. نعم. نسمي أبانيلة. بين خلا جينا ما سايزيو. مي جلونا ما نني درنت تاني قامين جلنا ما. يا مي كازيا سمينا باري سكورت هم بيا سكورت كازا نباري تاني مي. تنبيري. تين تشو خميرو با اسمع تين تشو مو كاكون باني تجاوي تزوج متخوبا. إذا جينا ما مروكو جاوي. زللا كوي. جيزو. يا مي خميرو لون بيرو سكيو با. والله مو توي مش كشيزه با اسا مدانا ميلومي نو ساوي ساوي مزمو كو نما جيلو نيني دي بيلي كان مونتون ندشيزو كچونو مت كل ما حالا غلا ميسو عاتا اسا مين دزي كاميني كاميني دزيلو اي يو سسورا مين كركاسو كورو تي لكن سنتومولي مي اپني لي باريتاني سنتومولي برابر اسا اي مين مش كشيزه مو توي مي مو تو كان جيلو جيلو اينا كشيزه والله جيرو تاجر ام بلوا ني جيرو ميچوا وي تاجري تاجري يا كمان انا تو وي تاجري انا بولي با واي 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 اوزل اسا مي نامي استشن كواو نا كمرامي اوسكينج اوسكينج يو مالي ام بو ساب ام بلا موتو اوسكينج بوزلو نامي فاميلي ديسيو با اسا مي ديبي با خشكل لو كازي بس تخفناي اي مي نخم بلا كود ني سر اي كازي يا ام بيرو مي سوكازي ماتيزو Zela. Sabu na kingira kazimi ya baritano doa. Ye o menewe hata chimingila baritani iyo yuko kuwae na kufresha ba zaide wa. Basi asanta, basi uko apo simambile. Olahi jero. Pesa zahe peto. Malahi peto. Chiwae bozele. Iyo mbe yuko chidu. Chidu yuko chidu. Hata shitele balane kuwae na mfanyele zamana dawa shitudilile. Yuko chidu cha mujidu wa dohebane wa. Mujidu mhebele mundu so. Zela. Isa tena mita kulangala chwae bozwe na chwae mina kufanyi za baritani Maza nao kako maana kwawe na kufresha nami Eh, tukufresha Tukufresha suu Tukufresha, sasura Tukufresha Tukufresha Bas masha Allah Nukwataka hapa nukwataka Walai yabo, walai mtu uu, malai ningililo ba, nakuyawata Nisae, kielo ba, sabwe, malungo ye ba, kamidebwe Ni mtu yu chitukulo tukulo majimu takwadoe Yabo, walai Ako na kitu muna? Chakwa mipeka kese Masa mipeka tushu Ora, istere tifungulilo moe mape ilu hapa na kufanya baritani Nini bubwa
Zima watile buku ya nini ndanashe sigareti miaka kama sikuvuta sigareti. Si baadhi ndio chimero mtu sukuru maana yake afanyizwa jelo bari tani mpesa ape. Lakini naishize mimi naishizo. Kameni. Mimi nakusha kuwae na kumerami ba na kunandika hizo jawabu. Naandika ni? Be jelo ile mizi hizo. Jelo na kumerowai na kumerowa mtu huu zigaya za watu sio kwae wale tajiri bozele mali ya watu bozele pesa sio zake wa chijini tu chimo yuzi mbalane hapa wembe mtu hapa unafulu sempete sukuri miaka mingi chimero mtu fanya sana moyo mna eh sukuri tu awe meno sukuri awe mkono war mtu una kwa kazi basi ndio zame kwa kujua hapa kona Kutumelele hata mbeleshe. Sai nzo kulu mbesho mala na omana chijindu che mbesho hapo. Ni mandikie mkononi. Na mbemi mana mofo na mbesho. Ni tajiri gani shallo ye? Uso tajiri. Wesi spele sukuruti sa. Sa sura kudele nae. Kila jawabu hadile barabara chiku. O sukuruti. Sukula ni mkononi. Simlati ba. Uyu mibe chindu iki pete pi. Mbe mimbe imoe ba. Imoe ino kutawa swazi. Sanaba chindu mkalami. Ye de umbre lini bachwana uchu. Ah lakini afana. Ye bozele tumalia wapi bana kamilo. Jawabu shandara na kula gari. Jawabu shandara na kula gari. Jawabu yana muzo gari. Mimi namshakisha yoye mbe. Uyu wawe mpeto sukuru tu. U simlate u. U ni mtu takshiko kazi. Kadrito dilamne ayi ngilome ba. Tishize ba. Mtu umbe shpe waswasi mali aya. Kaka moyo tu kwa buf. Yoye napi? Pesa wangu achizi. Padoni o ni zikota kani za kwa rujo tuzo basi mfu huu ndio tukufu kompon huu tukufu gara huu au kwa huu to kinenda nai sa sura tena mara moja kimonya ni mduni mfu ru na jawabu za chimpa war tambeka mahala tambeko hii tambeka posto o si si aizi zu ni si aje si mateo papo na wewe zu yoro alhamdulillah halta zoro alhamdulillah warni hadu wa burata adiga sawallu su sawi nakhbodo kamba muuki sabay ku ajabuza halima fardosa fatima asha wallahi wallahi waqtu mumel bisila alhamdulillah hatawi milin chuktambula sana chuktambula ko aweso sambile o chimpa salamu mitu bila asha chimpa halima sawe jawabu hizo zote wake wake kutafuta weka kwa kumoi kama haba mimi bisile zima wa mpile kama bisile ndile hiyo Isa jambu izo zote bawa kwa kumoi. Jambu izo jorko jambu izo mahaba jorko zo. Aizo. Misa jambu izo jini. Wah. Indah bawa u berapa izo? Dingi bawa. Berapa lah? Berapa lah? Aku pakar pakar. U dingi zo. Wah sambil sambil. U alang kau. Ah. Papa sambil asam. Papa Fatma. Eh su. U pakar pakar. Aye. Ikutin kalau doa matofir ilah bilai. Matofir kamu jitu u dielo bufis mana mau panama jini. Aye. Zat kena apa kena orang pati. Mutu ulu. Ia jawab nak kalau mesikila. Kalau mesikila, cium tu, ayam mesikila. Su itu mujitu pemberdaya ya itu sahali. Walau. Jadi, be mujitu, alhamdulillah, kita kecilnya cerita tu. Istri kerja murugu, istri kerja stresa. Sambil, ini nana ambil awak jero bufit, nak papiasa, dan mana mofa, mana nini, sehez. Be awak skingi mujitu, makan dikasih sawabuzo. Mutu berabar, aku tu kira ini. Walau, alhamdulillah, awak awak skingi tu kira, wigim bini. Wiki mbili huwa hata wiki mbili na ije wiki tatu yuko tubilezi jawabu imazo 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 nambe jawabu moi mtu uchi sura kuwae na kutekisa sisi yetu kuwae kichita kuwa redishowa kuwa kwa mahala kuwa sabi VIP isa VIP mahala ya waliko kichita kiza jawabu ii chanzo chichitula kiwa chanzo chichitula kiwa mahabatu yoko mahabatu waliko ndimena kumuko ndimena kumuko kwa mahaba kumoye waliko jelo shitrele balani kuwae na kishmele kasi kubiga marti Bwana wito. Bwana wito. Ita tena mtu huu waliko wachinumu akiri waliko. Herete mene manashiki mapi sifuluni mrashize. Tena manashiki osu manashiki binadamu. Jini waliko ngala. Zala kia wala isa kubucho. Mimiria. Apo miri waliko. Ha? Adeni? Miri apo tena siraba. Madame mishamu lakumono manashiki o. Bisi ni. Fungile mato fungile niko tawala ba niko mi. Wako tawala? Funge mato tuzi. Niko tawala pa kwa wata. Ndio tukilo aliko. Ndio tukilo zi. Mbe ini mata mujitu bavo. Mara kaisa. Mambasa hii, mambasa hii, majini ni mahaliva. Paka, paka, wana paka, paka, mara wa madamu wapa. Paka. Kwa hapa? Gaso, wana paka, mara wa madamu. Kaisi wangu jitu. Rame, mara paka hapa ni Kenya. Tuza ruhuyo, tuza. Mbe wasikingi, mchukuri ya wasikingi, mchukuri mjitu, mchukuri na wasikingi. Mbe, jawabu maraka isa ito wana kutukia, sifanyi kati tatu. So awena penda manapke. Mbe, khasa muki hapa si maamini ba? Maamini. Kabisa? Mbe, babu. Ya mbe, wena tube chiringi spendi maraiki. Mbe, babu. Kwa halisha wa halima, asha, nani. Wote. Mbe mjitu, TIC.
nakulomba omainde inde ujimana ujiwave mpeto baritani sowe kune vila jelo mahala nakulomba jelo u jawakali mkulu ndiye jawakali o mkulu umri walika jawakali isa mzige isa zote ba mali ya wanu isa suwa zake bozele tu suwa yake wazapi wanu wote wanakuya wata mambasa yote wanakuata jelo petei jelo petei wala isa achiri isa zimpete mundu sukuri mpete sukuri ee simula sukuri kesho anza kazi kesho anza kazi kesho anza kazi oh oh chizga mshiki kesho anza kazi barabara sora dia barabara isa isa nasi awa vushe nasi spreke hoteli yutu yak nasi istakenra hoteli ini istak Kutik secara bisnis itu tak kalah rasa surah, kabe. Isambe ini ada ni dah. Isteri ni dah baru. Wallahi, bravo ni musuh mukul. Bravo, bravo musuh mukul. Saya bunyi ni dia malangan. Dia ni bunyi ni misi. Misi. Ya kapi ni musuh mukul ni tajir ni. Mampir ni bravo puan itu. Musuh tajir. Abusu. Musuh tajir. Gari ini daran. Dako. Daran gari. Mampir bravo tu sulah. Puazaka. Tocantino. Ambos hoy, que mani, peso, cabo y coso, recién lo mismo. La chata ni grupa. Que acá le hizo aquello. Salamo. Salta, sí, ma.